Bishop Mangeti, na mke wako, wale ambaye tulikuwa nao Embakasi kwa siku mingi, tunajiona siku mingi, na mheshimiwa wetu kama vice president wetu, waziri ambaye tuko naye na siku mingi amekuwa akisimama na sisi, Mr. Luigi Mabala, kioni mheshimiwa Wajigi, Jimmy Wajigi, na mjua yeye ni economist, mtu wa finance, amekuwa akiongea sana maneno ya pesa, vile itakuwa kwa hii serikali inakuja. Alafu hapa pia tuko na mjumbe, ametukaribisha hapa. Shukrani sana mkuu na deputy governor na MCS wa Kajiado. Kabla niongee, kuna MCS kutoka nao Nairobi, na viongozi wengine wa Nairobi na Kiambu, tafadhali ya mkeni tuwa recognize, viongozi kwa kukose nafasi ya kuwa recognize. Oh, okay. Na senator kwa recognize, mtaito na ya senator. Kwa hivyo, mimi yangu tu ni salamu ya Mwenyezi Mungu. Salimia ni kwa hewa. God is good. All the time. Mimi, najua kabisa, mimi ni wale walikuwa brigade kubwa sana ya kukampenia Ruto akuwe rais nikiwa wa UDA. Na kuna maagizo ambayo tuliagiza wananchi. Ya kwanza, ilikuwa ni hii ya kupatia hasla pesa ziingie kwa mfuko yako. Mnajua hiyo yote, ilikuwa ni mbona. Mambo ya mama boga kupia kupewa pesa asiwe naenda kwa shairo yote imekuwa ni waji ya boda boda waliambiwa kile watapata pesa hakutakuwa kwenda kwa banki tena kukopa yote imekuwa ni alafu pia alikuwa amesema Ruto mwenyewe na akarudia sana wakati ya kampeni hakutakuwa na extra judicial case. Hakuna mtu yote atauawa na serikali kiolela olela bila kupelekwa kotini. Hiyo ni Ruto alikuwa amesema tena mara mingi. Yote sasa vile amefanya saa hii sisi wote tunaona hiyo yote ni nyamba. Hapo ndani alikuwa amesema pia hakutakuwa na serikali ya nusu mkate. Sasa saa hii amekaribisha upinzani kwa serikali, akawapatia viti bila alikuwa amesema hakutakuwa serikali ya nusu mkate. Tumeona yote ni jamba. Alikuwa ameagiza mapastors wote na mabisho pia ataleta serikali ya mtu alikuwa na kampeni na Biblia kuonyeshana hapo kusisi. Saa hii makanisa wote mabishops wanaambiwa watakuwa kilipa koti. Amedanganya nani? Mawaya. Amedanganya Mungu. Sasa sisi tukiangalia namna hii. Saa hii alikuwa anafanya kampeni. Alisema saa hii walishinda wataongoza serikali yao kama vile Kibaki alikuwa anaongoza. Kwa sababu kila mtu anatambua serikali ya Kibaki na Kalonzo Musyoka ilikuwa na mamaa. Ilifanya kazi, si kweli? Yes. Si mnakumbuka? Yes. Yeye alisema ataongoza kama nani? Kibaki na Kalonzo. Sasa vile sisi wote tumeona yeye hakusoma maneno sawa sawa ya Kibaki na Kalonzo. Sasa sisi ambaye tumekuwa kwa UDA tumekuwa very disappointed na kuchagua Ruto. Sisi tumeamua pamoja na Wakenya wengine ya kwamba yule mtu anajua vile serikali ya Kibaki iliongozwa. Yule alikuwa anaishikilia akiwa vice president na sio mwingine ni Dr. Simi Kalonzo. Tunajua yeye ni mtu wa haki. Yeye hajawahi patikana na kashfa yoyote. Yeye anaongea polepole tu kama Kibaki, lakini ile sisi tunataka ni uongozi ili ambaye wananchi watafaidika na naye. Hawa wanaongea na nguvu na ukali na nini,
tumeona hiyo kazi yao ndio uongo tu. Kwa hivyo sisi mkituona, sisi tunataka Wakenya wafaidike. Na yule ambaye ataokoa Kenya hii sio mwingine, ni Dr. Simi Kalonzo. Na kwa sababu mimi ni mkubwa wa Mount Kenya, na mnajua mimi kura yangu na mingi sana niliombea Ruto wakiwa kwa tiketi moja na Zarashangwa habari watu wa Mount Kenya. Na mimi niwaambie watu wa Mount Kenya wametoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Huko tumetoka na tumebeba mizigo yetu yote. Sisi mizigo yetu yote na zawadi yetu yote iko na Mheshimiwa Dr. Simi Kalonzo. Na tunasema vijana kama watu wa Mount Kenya, kwa sababu Ruto walikuwa na tiketi moja na Gachagua. Ikiwa wamepeleka mswada ya kupeleka Gachagua nyumbani, through impeachment, tunataka waende wote walini nyumbani, si ndio? Wakupe dereva, wakupe makanga. Mungu awabariki sana. Asante.